Wazazi na walezi mkoani Mbeya wametakiwa kuwapeleka watoto wao kwenye vyuo vya ufundi ili waweze kutimiza ndoto zao na malengo yao katika fani mbalimbali. Deus Mela anatujuza habari hiyo. Kauli hiyo imetolewa na kaimu afisa elimu wa mkoa wa Mbeya, Wilbrod Yanga, wakati akizungumza katika mahafali ya 21 ya chuo cha ufundi Moravian Kadege. Naitwa mwalimu Wilbrod Yanga, kaimu afisa elimu wa mkoa wa Mbeya. Nashukuru sana kwanza kwa kupata nafasi hii ya kufika kuhudhuria katika mahafali ya 21 katika kituo cha Moravian Mbeya. Ni kweli kama unavyosema, wazazi wengi sana huwa hawapendi kuwaleta watoto wao katika vyuo hivi. Lakini nadhani ni uelewa tu wa wazazi mdogo. Sababu sasa hivi unajua kabisa nchi yetu sera yake kubwa ni sera ya viwanda. Sawa. Na sasa hivi tuko katika uchumi wa kati. Huwezi kuingia katika uchumi wa kati kama una wataalamu. Na wataalamu wanaanzia katika hivyo vyuo vya kati ambapo ni vyuo vidogo. Sawa. Ndiko unakoweza kupata wataalamu ambao wanaweza kufikisha nchi katika uchumi wa kati. Amesema kuwa mtoto akisoma katika vyuo vya ufundi itamsaidia kuweza kujiajiri mwenyewe na kutimiza malengo yake. Oh, sisi kama mkoa huwa tunaendelea kutoa hizi elimu kwa wazazi na kidogo kidogo wanatuelewa. Na ndio maana sasa hivi unaona vyuo vingi sana vinajengwa na nchi kama nchi imehamasika kujenga hata hizi VETA. Sasa hivi katika mkoa mzima kila wilaya tuna hizi VETA. Lengo ni kuwasaidia hawa vijana waweze kupata hata kuajirika inakuwa shida. Ndio maana sasa hivi unakuta vijana wengi wanalalamika ajira sababu wamekwenda tu mfulizo katika yani mfumo wa elimu tunasema mfulizo form 6 chuo kikuu, lakini anatoka kule hana ujuzi wote kama hajasomea mambo ya walimu na mambo mengine. Kwa sasa sisi tunaendelea kuhamasisha kwamba wazazi waelewe kwamba vyuo hivi vya ufundi ni vyuo muhimu sana katika. Naye mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi, mchungaji Wele Mwasile, amewataka watoto walio majumbani kujiunga na chuo hicho ili kuweza kuongeza ujuzi katika maisha yao. Inaitwa mchungaji Wele Mwasile, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi, kanisa ambalo ni mmiliki wa chuo cha ufundi cha hapa Moravian ni Kadege, maarufu kinajulikana Kadege. Ni chuo ambacho kinatoa fani mbalimbali za ufundi kwa Watanzania vijana wote ambao wangependa kujifunza mahali hapa. Na wito wangu hasa ni kwa wazazi na walezi ambao wana watoto ambao wako nyumbani huko ambao hawana ujuzi wa aina yoyote. Inawezekana wamepata elimu za namna mbalimbali lakini hawana ujuzi. Na ili uishi vizuri katika maisha unatakiwa kuwa na ujuzi. Na wakipata ujuzi itawasaidia wao kuwa vijana waweze kujitegemea vizuri, waweze kujiajiri, waweze kuajiri na waweze kuendesha maisha yao, kuwasaidia hata watu wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana badala ya kukaa na watoto tu nyumbani ambao hawana ujuzi wowote, hata anaweza kuwa na elimu ya chuo kikuu isiyomsaidia, lakini akipata ujuzi wa kumsaidia utamfanya aweze kupata chanzo kingine cha uzalishaji, chanzo kingine cha kumwezesha kupata pesa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wazazi na walezi walio na watoto wawalete watoto wao wasome katika chuo hiki, kuna fani mbalimbali za kuwasaidia katika maisha yao. Mkuu wa chuo cha ufundi Moravian, Gadi Lwinga, amewapongeza wanafunzi wa chuo hicho kwa kuweza kuvumilia na kumaliza salama masomo yao ya ufundi. Naitwa Gadi Lwinga, ni mkuu wa chuo cha ufundi Moravian. Leo tuna mahafali, leo tarehe 26 mwezi wa 11 2021 tuna mahafali. Ni mahafali yetu ya 20. Tuna mahafali leo tukisherehekea. Kumbuka vyuo vya ufundi hivi vinachukua vijana mbalimbali. Watoto yatima, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, vijana waliokata tamaa ili wapate ujuzi waweze kujitegemea. Sasa tunapofanya mahafali ni kama kilele sasa. Wapongeza vijana kwa kuvumilia. Hebu fikiria kukaa na kijana ambaye alikuwa anashindwa kukaa na jamii akafika mpaka mwisho wa masomo. Ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini vivile ni jambo la kuwapongeza wao wenyewe vijana. Lakini tunawapa nafasi vivile vijana wao wenyewe waonyeshe vile ambavyo walijifunza. Kwa hiyo kupitia mahafali jamii inatambua vivile tunafanya nini, kwa sababu wazazi watakuja. Nao baadhi ya wanafunzi wahitimu wa chuo hicho walikuwa na haya ya kusema. Kwa majina naitwa Shafii David Masanyika, ni mwanafunzi wa mwaka pili katika fani ya umeme wa magari katika chuo cha Moravian. Napenda kumshukuru Mungu
kwa kutufikisha siku ya leo ambayo ni siku ya kuhitimu sisi kama wanafunzi wa mwaka wa pili. Katika kuhitimu huku katika chuo hiki changamoto hazikosekani sisi kama wanafunzi wenyewe kwa wenyewe, lakini pia changamoto hizo ni moja wapo ya mafanikio. Tumekwenda kuhitimu katika fani zetu mbalimbali ikiwemo fani ya umeme wa magari. Nimepata ujuzi kupitia chuo hiki. Napenda kumshukuru Mungu na napenda kushukuru walimu wote wa chuo hiki kwa maana yupo nasi bega kwa bega mpaka kuhitimu siku ya leo. Majina naitwa Ildegarda Michael. Ni mwanafunzi wa chuo cha ufundi Moravian, nasoma fani ya ushonaji. Leo hii ni siku ya mahafali, ni siku yetu ambayo tunaenda kuhitimu mahafali yetu. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana na tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia, kwani tumepata ujuzi mkubwa kutoka kwa walimu wetu. Pia wakishirikiana na walezi wetu hapa chuoni tunapata ujuzi mkubwa. Tunaamini kwamba tutakapotoka hapa tutakapoenda mitaani hatutaenda kulala, tutaenda kufanya zile kazi na tutaenda kutenda yale ambayo tumefundishwa na walimu wetu katika chuo cha ufundi Moravian. Nawashauri vijana walioko mitaani na washauri wale ambao wamemaliza elimu ya sekondari lakini hawajui kipi cha kufanya, waje wajiunge na chuo cha ufundi Moravian. Fani ni nyingi na vipo vingi ambavyo watavipata na wataweza kwenda kuvitendea kazi kwa mitaani kwao. Malengo nilionayo nitakapotoka katika chuo hichi, naamini kwamba sitaenda kuonesha picha mbaya, kwani nimesoma na nilichokisomea na uhakika wa kwenda kukifanya mtaani. Naamini kwamba tunapenda kuvaa, kwa hiyo kupitia fani niliyoisomea tutavaa na tutapendeza. Namshukuru Mungu kwa hilo. Asante.